Okay, so kwenye hii video number 4 tunazungumzia kuhusiana na open source technology kwa wale ambao ni beginners wanapenda kujifunza masuala ya web development. Open source ni teknolojia ambazo zinakuwezesha wewe kuweza kupata product fulani, kisha hiyo product unaweza ukaifanyia modification, ukaimodify na wewe kwa distribute, inakuwa na free license, of course inakuwa ni open license, haununui, unaipata free. Wewe mwenyewe unaweza kaimodify kisha ukaidistribute tena kwa wengine. Hiyo inakuwa ni open source technology, na hii ina involve kwenye upande wa vitu vingi, kwenye library za development, system development, lakini kwenye frameworks, programming languages, pamoja na other technologies. Open source technology ina include frameworks za web development kama vile Flask, Python, hizo React Native, React, JavaScript, Laravel, Django. Hizo zote ni frameworks. Afu zote hizo ni open source. Open source maana yake hiyo framework unaweza kaitumia unapotaka. Lakini libraries zipo nyingi sana, zote ni open source. Lakini sasa kuna software, kama software kwa ajili ya kufanya development, software zile za development, Visual Studio Code, Android Studio, Eclipse, Dreamweaver, okay, na PHP Storm, PyCharm, Anaconda, Jupyter Notebook, na zipo nyingi, hizo zote ni open source. Software kwa ajili ya wewe sasa kama developer kuwa msaada kwako. Sasa wewe unapokuwa developer afu usijui hizo, maana development unaifanyaje sasa? Yaani una develop kitu gani ambacho unatumia nini mpaka una develop software zako? Kwa maana kama unatumia open source hizo, kwa hizo unatakiwa uzijue, ujue open source frameworks, okay? Uzijue hata kama ujifunzi, lakini ujue tu kwamba kuna framework fulani inafanya development ya mifumo ya aina fulani. Kwa mfano kama Flutter, hata kama ujifunze, lakini ujue tu kwamba kuna framework inaitwa Flutter kwa ajili ya mobile. Ipo siku utapata wazo la kutaka kuijua. Of course hizo ni open source technologies, okay, good. So hapa sasa katika open source kuna software codes, okay. Software codes ni zile source code ambazo uka obtain copy, uka download online copy, ambapo inakuwa na free license, ukaifanya ya kwako namna anayekuuliza na anayekushitaki, kwa sababu ni free open source. Ya kwanza ambayo ni free software ni Linux, free kabisa. Uki download Linux ukainstall kwenye kompyuta yako, hakuna mtu atakayekuja kukuuliza. Lakini Windows kidogo itabidi iwe shida, ukitena kwenye kompyuta hasa za Microsoft, yana target sana makampuni ambayo yanatumia system zake, operating system zake za Windows. Mtu mmoja mmoja unaweza ukacrack, ukatumia window ukaicrack. Of course hamna mtu ambaye ananunua CD ya window, anunue dukani window 7, window 10, ainstall kwenye window 11, ainstall kwenye kompyuta yake binafsi nyumbani. Of course wengi wana crack, lakini kampuni huwezi kutumia hizo pirated software, haiwezekani. Kampuni kama kampuni inanunua window kabisa, kwa sababu ni kwenda kinyume na hivyo, unaweza kashtakiwa na kampuni kafungwa. Lakini ukidownload Ubuntu kainstall kwenye kompyuta za kampuni kabisa, hata kompyuta za kampuni kubwa kubwa, hakuna shida, hata mtu atakayekushtaki au kukuuliza, kwa sababu Ubuntu ni free code, zile unazo download free software. Kwa hizo wewe kama developer unatakiwa uzijue, ili unapotengeneza mifumo yako ujue utaenda kuihost kwenye system zipi. Ukidownload Windows Server inatakiwa uilipie, otherwise utashtakiwa, kama hiyo Windows Server na install kwenye kompyuta za makampuni makubwa. Of course target ya watengenezaji wa hizo software ipo kwenye makampuni. Wewe kama developer inatakiwa uangalie hiyo system kama itarani kwenye kampuni ndogo ambao uwezo wao ni mdogo, unakuwa washauri watumie Ubuntu kwa sababu ni ya free, afu una host hiyo system uliotengeneza kwenye Ubuntu. Ndio dhumuni kubwa la kujua hiyo hizo framework, sio kwa kujifurahisha, bali ziwe msaada wewe kwenye kutengeneza mifumo yako, na kuwashauri wale ambao unawatengenezea kwamba mfumo huu tutumie kitu fulani kwa sababu ni free, tutumie teknolojia fulani kwa sababu hizi ni free na zitafanya kazi vizuri, okay, good. So software calls moja na hosting sites, zipo site nyingi huko online ambazo zina host mifumo ya Python, PHP, okay, databases, Postgres, MySQL, zipo za online, kwa sababu kuna baadhi ya requirements zinakujia utengeneze mfumo fulani, lakini database wanakwambia hawana uwezo wa kununua server. Wanataka
system hiyo ya online, waweze kushare data na branch nyingine za kampuni hiyo ambazo zipo sehemu nyingine, lakini hawana miundombinu ya one wide area network, hawana miundombinu hiyo kwa sababu ni expensive sana kuimplement miundombinu ya one, yani kuwa na access ya njia yako mwenyewe, of course ni expensive kwenye network. Kwa nataka watumie hizo open source sababu data wanazoshare ni data ndogo tu, data chache sana. Ukitumia hata open source technology ya huko online ukahosti huo mfumo, ukipata hata GB moja inatosha. Of course unataka uzijue hizo site ni zipi angalau tano za ku host deploy hiyo system yako. Lakini kingine kwenye open source technology ni open artificial intelligence. Hii inatoa accessibility ya ku access model ambazo zipo kwenye open source artificial intelligence kwa ajili ya kufanya machine learning na data science. Okay, artificial intelligence sio programming language, wala hakuna mahala ambapo kienda utasema hapa nilipofika panaitwa artificial intelligence. Hili ni kama limwamvuli fulani hivi ambao limefunika data mining, data science, machine learning, deep learning pamoja na nini, big data technology. Hivi vitu vitano hivi vimefunikwa na artificial intelligence. Kwa hiyo artificial intelligence humo ndani sasa ndio kumegawanyika. Kwa open AI maana yake ni AI models unazo access kwa ajili ya kufanya deep learning au machine learning. Of course tofauti zipo, deep learning, machine learning vitu tofauti. Japo zote zinaangukia kwenye machine ku learn from experience. Kwa open artificial intelligence ni open source technology. Okay, so hii ndio kwa mwisho wa hizi video clips ambazo nilisema nitazi introduce hapa kama video series. Video zipo nne. Lakini kwa haraka haraka tu vitu ambavyo tumeviangalia hapa nikijaribu kukuonyesha ni hivi hapa. Okay. Cha kwanza kabisa tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na web technology kwa beginner level, wewe kama beginner utaanza na vitu gani? Okay. Kisha tukaja tukaangalia sasa frameworks yangu la Django na Laravel ndio naanza nazo. Language ni JavaScript, PHP, Python, SQL, CSS na Bootstrap. Frameworks za msingi ndio angalau tatu. Frameworks angalau tatu. Tailwind ile, Bootstrap Watch na Material Design Bootstrap MDB. Hizo tatu lazima kidogo angalau zijue hata hizo simbaya. CDNs za Ajax, ya font aware some data table, ujue namna kuzidownload na kuziintegrate kwenye system yako. Hata kama ni ndogo kiasi gani hiyo system. Data table utakuwa ujue other skills, database programming kwa kutumia SQL, lakini utumie MySQL na urun hizo query kwenye console sio kwenye GUI. System modeling uweze kujua namna ya kumodel system. Linux administration ndio tunaposti system kwenye Linux. Kwa hiyo zijue kodi za Linux za azo Ubuntu naweza kusema. Linux ni pana kwa sababu zipo nyingi. Linux ina distributions zake. Unaona Fedora hizo, Linux Mint, Kali Linux, CentOS. Kwa Ubuntu kuna Ubuntu pia, lakini nini ambacho unataka kutumia unakuwa download Ubuntu angalau irani kwenye what virtualbox. Ulani ndani ya window kwenye virtualbox kwa ajili ya kufanya practical. Okay, networks at least vile vitu vya msingi tu, IP address hizo na nini kwa sababu unataka kuzitumia hapa kwenye Linux kwenye ku host systems. Open source technology wewe kama developer unataka zijue. Na hizi open source technology ina include na zile cloud computing pia. Cloud computing pia simum software codes, hosting deployment sites na open artificial intelligence. Software ndo zile IDE ambazo unazitumia, Visual Studio Code hizo zote hizo, pamoja na zile kodi za mifumo mbalimbali ambazo ni source code unaweza kudownload afu mfumo ukafanya kwako. Database pia zipo open source nyingi kama vile MySQL, Postgres na nini. SQL Server kidogo yenyewe ina ni proprietary, ndio hivi pia. Ila sasa tunazungumzia open source technology.